kuna mabarabara zinajengwa Lower Savannah, Soweto, na tena inajengwa pale Embakasi Wold. Na hizo barabara zinajengwa na World Bank. Tunaelewana vizuri? Kuna zenye nilisha jenga juzi juzi, yenye mimi mwenyewe ndio nilijenga. Kuna yenye naenda kujengwa na World Bank. Na hiyo launch inafaa ianze wakati wowote. Tunataka hizo mabarabara za Soweto, mingi zao zitawekwa lami kabisa. Itakuwa ni project ambayo World Bank ndio anatujengea hizo mabarabara. Same to Embakasi Wold pale sokoni. Si mnajua hiyo mambo vizuri? So hiyo ni kazi ya national government. Sio ni sawa? But anytime we do it in consultation with our county leaders. Hiyo pesa yote yenye inafanywa, yenye inajenga hiyo barabara, italipwa through Nairobi.